Kamoira, His Excellency, President. The Malabia Kodira, you get former. I will call the K, Tomwa Mokira Keno, na Tomohore, 1, 2, 3. No more. The Kelelemas. Karibu sana. Karibu, karibu. Tutakuita badai, lakini tulikuwa tunahairisha kitu mpaka ufike. Ndiyo tutafanya sasa hivi. Karibu sana. Iliyobaki sasa ni tribute ya mume wa Lucy Wanjiru Muhinga, na ni Muhinga mwenyewe ambaye atatusomea, tusikie vile waliishi, tutembee naye tuone maisha mazuri ambayo tunasherekea siku ya leo. Karibu sana. Asante sana. Father, our God is good. And all the time. And okay, we fairy. Okay, then you. Wa Nairobi tulisalimiana. Lakini, wako hapo wengi, miane pia.